Hello boys, wacha niwaambie kitu. Jana tumefight, jana tumepiga Mrs. Taya. Niwaambie kwa nini? Kwa sababu Mrs. Taya alihamia hapa kwa neiba yetu, akamia hapa kwa neighborhood yetu, akakuwa neiba yetu. Sasa Mrs. Taya, kuna neiba yangu mwingine mzuri tunapendana, ako na mtoto. Huyo mtoto wake anatushana kama wewe, anaitwa Bake. So Mrs. Taya amekuwa kita Bake kwa nyumba yake, anamwambia kuja tu watch cartoon, anampea tu biscuit na anampea soda. Sasa jana Mrs. Taya, na ni grown up kama mimi, ni mama mkubwa kama mimi, akaita Bake, Bake anatushana kama wewe. Akamwambia akamwambia kuja Bake tufanye kitu na usiambie mtu. Mrs. Taya na ni grown up, akaambia Bake amguze kasusu yake. Imagine, na ni mama mkubwa kama mimi. Alafu akaguza Bake kasusu yake. Alafu akaambia Bake, ukienda waambie mtu tumefanya bad manners na wewe, nitakuwa na niwe mama yako. Sasa Bake alikuwa ameambiwa na mama yake asikuwa anaweka secret. So Bake akaenda akaambia mama yake. Akamwambia, "Je, mam, Mrs. Taya aliniguza kasusu na akaniambia nimguze susu yake." Sasa venye mama ya Bake akanita akaniambia, "Teacher Jackie, kuja twende." Tukaenda kwake, tukauliza Mrs. Taya, "Mrs. Taya, ni ukweli ulikuwa unaguza Bake kasusu?" Akaanza kukataa. Tukasema, "Bake ametuambia ukweli na Bake kangi secret." Tumemufight. Tulimuchapa jana, alafu tukampeleka kwa polisi. Aki tumempiga, hata ni aliniguwa rapa nikimfight. Lakini sijaumia sana, nikuniguwa. Lienda, akienda kusema, "Si mimi," akaniguwa raivi hapa kwa uso. Lakini tumempiga. Tumempiga. Si tunajua kupigana, hata mtu akikuguza kwa susu, na kuambia usiseme, ati ukisema atakuwa ama uwe mami yako kuja tuambie mama yako anipigie simu. Mama yako akinipigia simu tutakuja huko. Unajua tulikuwa tunachapa Mrs. Taya tukiwa wangapi? Tulikuwa wa mama watano na wa baba wawili. Tumemuchapa, tulimboksa. Ameumia, sasa hii haoni vizuri. Na mtu akikugusa sio utatuambia? Ama hata wewe unajua kufight? Wewe unaweza fight? Lakini si vizuri kupigana, si ndio? Usiende ukichapa watu wengine. Watu wenye tu tunachapa ni wenye wanaguza watoto tususu, si ndio? Na watu wenye wanaguzana tususu au tutafight, tutawafight vizuri, si ndio? Hata unajua karate? Ukweli? Kesho tutaenda. Ukiona mtu mwingine, hata mtu ajaribu kukushika kasusu, unipigie. Mwambie mama nipigie simu, twende na wewe, si ndio? Watu wenye wote wanaguzana tususu tunawafight, alafu tunawapatiana kwa polisi wawashike, si ndio?